standing ya NBC Premier League unakuja kumwona kwamba Simba ana faida mbele ya nani? Mbele ya Azam. Lakini ukiangalia kwenye uhalisia kwamba Azam yuko chini sana akiwa na alama 6 wakati mwenzake yuko juu akiwa na alama 12. Lakini sasa utofauti unakuja wapi ambao ugumu unakuja? Kama Azam akipata alama 3 anavuka na kuja kuwa na alama 9. Wanakuwa wametie michezo sawa. Simba anakuwa juu kwa faida ya alama ngapi? Alama 3, kwa sababu anakuwa na alama 9 dhidi ya alama 12. Sawa. Wakati huo Simba naye pia akipata mafanikio ya kumfunga Azam anakuwa na alama 15, michezo mitano alama 15, yes. Ambapo mpinzani wake Azam pia ni mpinzani wake kwenye kuwania ubingwa, anakuwa na mzidi alama ngapi? Alama 9. Sio, umeelewa? Kwa ni mechi ambayo inakwenda kuamua pia nani anaweza kuwa na mbio za ubingwa kuelekea mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo sio ya kuweza kuichukulia kawaida. Ni mechi ambazo zinahesabu nyakati za kwenda kuwa bingwa. Kwa Azam akipotea mbele ya Simba anabaki mbali zaidi. Anabaki na alama zake 6 wakati mwenzake anakuwa na alama nyingi zaidi. Kama mchezo ukienda sare, yeye anakuwa amekusanya alama 7. Yes. Michezo mitano kakusanya alama 7. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hata kitafuta wastani na kutafuta alama moja kwa kila mchezo bado anakuwa yuko down. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa staili hiyo unaiona kwamba ni mechi ambayo inakwenda kuangalia hatima ya Azam na hatima ya Simba kuelekea likizo ya kukaribisha mwaka unaofuata, kwa sababu baada ya Simba kucheza na Azam hawakutani tena na mechi ngumu dhidi ya Yanga mpaka mwakani. Kwa kama akipata matokeo mbele ya Azam, Simba ataingia akiwa na morali kuelekea kwenda kukutana na Yanga ambaye pia ni mshindani wake wa ubingwa. Lakini pia kama Azam atapata matokeo mbele ya Simba, ataingia mwakani kupata morali ya kwenda kucheza na bingwa ambaye kila mmoja anamtazama aangushe alama ili aweze kupata faida. Bwana, mambo vipi bwana michezo wenzetu? Karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Mambo ni mazito kweli. Azam FC dhidi ya wekundu Msimbazi Simba. Shughuli ni nzito kweli. Hapa sasa ndio unaweza kusema kwamba kumeanza kuchangamka na kumeanza kukucha wanapokutana Azam na Simba. Mechi yao si ya kitoto. Naambiwa mtoto atumwi dukani, asiye na mwana eleke jiwe. Na hii ndiyo testi ya risi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa ungana nasi bwana sako kwa bako ili tukupatie kilichokuwa bora zaidi, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno pia na Bati Quality. Kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilo ya chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Wananchi yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako kwa vizuri, alafu takuongezea bwana, bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Tunapatikana kupitia nambari ya simu ambayo inapita kwenye tangazo letu hili uenjoy. Basi karibu kiwandani. Tuna offer bab kubwa kuelekea mwishoni mwa mwaka. Sasa offer hizi za Christmas na mwaka mpya zisikupite. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamba kweli kupitia Bati Quality. Mapunda Steven, uko vizuri? Yes, mimi niko vizuri, Mungu ni mwema. Uzima upo na hulalamiki. Kabisa. Azam FC wekundu Msimbazi Simba. Mechi la kibabe kweli. Hizi timu zote ni timu unaweza kusema ni heavyweight. Na ndio maana zote zinashiriki mashindano ya kimataifa. Unaweza kusema ni mashindano tu bawili tofauti, lakini wapo kwenye hatua zinazofanana. Kwa maana ya mwingine yuko ligi ya mabingwa barani Afrika, mwingine yuko kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitazama trending zao zote unaona kabisa shughuli yao zinafanana kule kwenye mashindano ya kimataifa pia. Unanipata uzuri bwana? Ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho Steven Mapunda utaenjoy na unatarajia kuenjoy kutokea kwao? Ni mchezo ambao uko 50 kwa 50. Ni mchezo ambao tunategemea kuona mabishano ya hali ya juu. Na kwa nini? Kutokana na kwanza aina
ya vikosi walivyokuwa navyo. Okay. Lakini pia hata kihistoria pia. Ndio. Ukirudi msimu ambao Yanga anakuwa bingwa, Azam anakuwa nafasi ya pili. Nafasi ya tatu anakuwa Simba. Ndio. Ukirudi katika ule msimu, Simba na Azam waligawana. Kuna msimu ambao Simba alipata alama, kuna mechi ya kwanza Azam alipata matokeo, mechi ya pili Simba akapata matokeo. Tena pasipo kutarajiwa kama unakumbuka. Yeah. Azam anakufa goli zaidi ya 2. Na Ngoma naye pia akiwa sababu ya kuweza kuwafunga Fabrice Ngoma. Sawa. Na Kanuti pia naye alishawahi kuadhibu, na Faisal Salum anakwenda kukosa penalty. Kipa akiwa Ayub Lakled anapiga Faisal Salum, mpira unakwenda kugonga mwamba, unarudi, wanakosa penalty ule msimu kama utakumbuka vizuri. Sawa. Lakini pia ukiangalia msimu uliomalizika tena wa 2024 2025, yes, kadhalika imetokea kitu kama hicho. Walianza mchezo wa kwanza ulichezwa pale Amani Complex. Azam anakufa goli ngapi? Goli 2-0. Sawa. Ngoma akiwa pia sababu ya kuweza kualiza. Yakawa maneno mengi sana, magoli ya offside, na nini. Umeelewa vizuri? Simba anaondoka na alama 3. Mchezo wa pili Zidane anakuja kuharibu shughuli. Wanatoka sare ya goli 2-2. Na ndio anakwenda kupata majeraha kwa Kamara. Okay. Kamara anapata majeraha kwenye ile mechi, alafu wiki mbili mbele kuna dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo Kamara amepata majeraha. Nini tunafanya? Ndio ikaja wazee wafupi pamoja na mbuzi si una nini, dabi inachezwa ichezi ikaahirishwa. Si unanielewa vizuri? Na kupata uzuri, lakini sababu ilianzia kwa Azam. Kwa hiyo Azam na Simba wanapokutana, yes, huwa kunakuwa na battle ya hali ya juu. Kunakuwa na kitu ambacho, lakini pia kunakuwa na surprise. Kipindi ambacho naamini kwamba Simba hatopata matokeo kwa Azam, ndipo anakwenda kupata matokeo. Kipindi ambacho unaamini Azam anaweza asipate matokeo kwa Simba, ndipo anakwenda kupata matokeo. Na hiyo lipo toka kipindi cha mwana mfalme Prince Dube akiwa Azam. Kuna kevu moja alikevu kipa akiwa Aish Manula, anafunga goli paka anashangilia paka anataka kulia. Kwa hiyo unaona ni moment ambazo zinapokutana hizi timu huwa inakuwa sio mchezo wa kawaida. Sasa hii tunaangalia ni historia pale zinapokuwa zinakutana. Lakini kitakwimu ukiangalia kati ya Simba na Azam kwa mechi za hivi karibuni, Simba ana faida kubwa sana kwa Azam. Yes. Ukilinganisha labda Yanga na Azam. Umeelewa vizuri? Yanga na Azam wametai michezo 8 au michezo 8. Umeelewa vizuri? Lakini unapokuja kwa Simba anazidi, ukiangalia head to head dhidi ya Azam ana faida ya kuweza kupata matokeo. Lakini matokeo yake yanakuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo bado mchezo unakuwa ni mgumu. Kwa na ukija ukiangalia aina za vikosi ambavyo vipo, of course Azam wana wachezaji bora sana. Kuna kina Kanuti, Putin huyu wanasema kiungo mkata umeme, ambaye huyu ameicheza Simba na sasa hivi yuko Azam. Anaijua vizuri Simba. Okay. Si unanielewa vizuri? Na kupata uzuri wanaye Aishi Salum Manula, ambaye huyu ameicheza Azam, ameenda Simba, amerudi Azam. Umeelewa vizuri hapo? Wana Himidi Mao Mkami ambaye ni Azam, lakini Himidi Mao Mkami ana historia pia ya kuchukua hadi ubingwa akiwa na Azam. Amecheza kwa muda mrefu sana kwenye ligi yetu. Ameenda Misri, amerudi tena ndani ya Azam. Wakina Pasco Msindo na wachezaji ambao wana experience kwa sasa, misimu 4 wanacheza kwa kiwango kikubwa cha hali ya juu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Azam wenyewe pia wana kitu cha kuzungumza kwamba tunacho cha kuweza kufanya. Lakini pia wana starman wa nchi kwa sasa, Faisal Salum Feitoto. Umeelewa vizuri? Na huyu Feitoto pia ana historia kubwa tu ya kuweza kuwaadhibu Simba. Lakini historia hiyo akiwa Young African. Umeelewa vizuri? Yes. Kwa sasa anatakiwa andike historia awe mwiba akiwa Azam kuiadhibu Simba Sports Club. Lakini bado huwezi kubeza kiwango chake. Okay. Lakini pia ukiangalia upande wa Young African wenyewe pia, na upande wa Simba Sports Club wenyewe pia, wao wana kikosi ambacho ingawa kimepalaganyika, lakini pia wana wachezaji ambao ukiwaangalia unasema kwamba yes, hawa wachezaji ambao katika ligi ya ndani wanaweza kukupa kitu. Akina Jonathan Soa, ukiangalia kina Jinchazi Awa, huyu ni top scorer msimu uliomalizika. Umeelewa vizuri? wakina Abraham Morris, unaona kabisa kwamba huyu sasa hivi amekuwa ni uhai wa timu
Umeona ukija kumwangalia kina Lucien Delok amefunga na amekuwa beki. Kwa hiyo unakwenda kuona mchezo ambao unakuwa na fatiki na pisha nipite urudi usipite, itakuwa na misigano ya hali ya juu. Lakini ukija kuangalia katika msimamo wa ligi, Azam yuko chini sana. Azam amecheza michezo 4 nafikiri, kama nitakuwa niko sahihi. Azam FC amecheza michezo 4, of course, yes. Amecheza michezo 4. Katika michezo ambayo amecheza Azam, ameweza kushinda mchezo huu mmoja. Amesale michezo hii 3. Umeelewa vizuri Kwa katika michezo 4 amekusanya alama 6. Okay. Umeelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo katika alama 6 ambazo ameweza kuzikusanya, ukiangalia unaona katika viwango vya ufanisi huyu mtu alistahili kuwa na alama 12. Lakini katika alama 12 amekusanya alama 6. Kwa hiyo katika viwango vya ufanisi ana asilimia za kuperform 50%. Katika mechi 4 ameperform kwa 50%. Okay. Sio, umeelewa vizuri? Yes. Wakati ukija anaenda kupambana naye ameperform kwa 100%. Kwa sababu gani? Amecheza michezo 4 sawa na Azam, lakini katika michezo yote aliyoicheza yeye ameweza kushinda michezo yote. Michezo 4 alama 12. Kwa asilimia ngapi? Asilimia 100. Kwa hiyo inaenda kukutana asilimia 100 kwa asilimia 50. Sio, unanielewa bwana Cisco? Kwa hiyo unakuja kuona ukija kuangalia kitakwimu ya current performance na current standing ya NBC Premier League, unakuja kumuona kwamba Simba ana faida mbele ya nani? Mbele ya Azam. Lakini ukiangalia kwenye uhalisia kwamba Azam yuko chini sana akiwa na alama 6, wakati mwenzake yuko juu akiwa na alama 12. Lakini sasa utofauti unakuja wapi ambao ugumu unakuja? Kama Azam akipata alama 3, anavuka na kuja kuwa na alama 9. Wanakuwa wametime michezo sawa. Simba anakuwa juu kwa faida ya alama ngapi? Alama 3. Kwa sababu anakuwa na alama 9 dhidi ya alama 12. Sawa. Wakati huo Simba naye pia akipata mafanikio ya kumfunga Azam anakuwa na alama 15. Michezo 5 alama 15. Yes. Ambapo mpinzani wake Azam pia ni mpinzani wake kwenye kuwania ubingwa, anakuwa na mzidi alama ngapi? Alama 9. Sio, umeelewa? Kwa ni mechi ambayo inakwenda kuamua pia nani anaweza kuwa na mbio za ubingwa kuelekea mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo sio ya kuweza kuichukulia kawaida. Ni mechi ambazo zinahesabu nyakati za kwenda kuwa bingwa. Kwa Azam akipotea mbele ya Simba anabaki mbali zaidi. Anabaki na alama zake 6, wakati mwenzake anakuwa na alama nyingi zaidi. Kama mchezo ukienda sare, yeye anakuwa amekusanya alama 7. Yes. Michezo 5 kakusanya alama 7. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hata akitafuta wastani na kutafuta alama moja kwa kila mchezo, bado anakuwa yuko down. Okay. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa staili hiyo unaiona kwamba ni mechi ambayo inakwenda kuangalia hatima ya Azam na hatima ya Simba kuelekea likizo ya kukaribisha mwaka unaofuata, kwa sababu baada ya Simba kucheza na Azam hawakutani tena na mechi ngumu dhidi ya Yanga mpaka mwakani. Kwa kama akipata matokeo mbele ya Azam, Simba ataingia akiwa na moral kuelekea kwenda kukutana na Yanga ambaye pia ni mshindani wake wa ubingwa. Lakini pia kama Azam atapata matokeo mbele ya Simba, ataingia mwakani kupata moral ya kwenda kucheza na bingwa ambaye kila mmoja anamtazama aangushe alama ili aweze kupata faida. Ni dakika 90 za namna gani Steven Mapunda hapo umepata kumsikia vizuri kweli kweli Garincha huyo akieleza kinaga ubaga namna ambavyo tunazitarajia hizo dakika 90. Shughuli ni nzito, lakini kwa kumalizia tu Steven Mapunda tumalizia na vikosi vya timu zote mbili kabla ya mchezo, alafu pia nawe mwana mchezo mmoja tunaweza ku drop comment yako hapo chini, kuweka pia kikosi chako wakati tunasubiri mtanange uweze kuanza. Mimi kwa kuangalia kwa upande wa Azam, ninavyoona mimi huenda golini akakaa Aish Manula. Okay. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hii Mzizima Dabi ameielewa sana, ameizoea sana. Okay. Na anawajua Simba pia. Sawa. Ni sehemu. Lakini pia namba 2 namuona Lusajo. Namba 3 Pasco Msindo. Okay. Yoro namuona akiwa amekaa pale katikati. Lakini pia Zizo ambaye alikuwa ni mwiba msimu uliomalizika, pia namuona kwa sehemu ya kikosi.
Lakini pia namuona Himidi Maumkami, namuona Sopu, namuona Kanuti. Pia namuona Kitambala, namuona Faisal Salum, namuona Naidi Suleiman Nado. Umeelewa vizuri? Yes. Upande wa Azam naona mwalimu ataingia, Florent Ibenge ataingia katika approach hiyo kutokana na uzoefu aliokuwa nao katika ligi. Lakini upande wa Simba naendelea kumuona Yakubu, namuona Shomari Kapombe, namuona Anthony Mligo, namuona Wilson Nangu pamoja na Lushain Delok, namuona Mohamed Nabi. Lakini pia namuona pia Yusuf Kagoma katikati, namuona na Morris Abraham, namuona Elim Panzu, Kibisawala, sawa, namuona Jonathan Soa akimaliza pale juu. Bwana, tusubiri sasa dakika 90 zitakapokuja kutamatika, tutarejea tena hapa kwa ajili ya uchambuzi mzuri yakinifu. Jina langu mimi naitwa Sisco, nawe tubashirie kikosi chako hapo chini. Kama utapatia hivyo basi pia utapata zawadi kutokea kwetu. Muda ni mali kweli kweli, anasemaga muda ni ukuta, ukishindana nao utakuangukia ama utakuangusha. Kweli.